Uncle Demon. Yaman manze, kama kawa kama dawa, it's your boy, Father Abraham, Kenya manze. Na leo tulikuwa maruti zingine, muenda manze, tumepatana na... Wacha kwanza jintroduce ni aje Buddha. Yeba yeba, yeba yeba, ni jaba limpoza to the universe, the Black Panther, au ingine wote ni unga, nisha Wakanda. Yeba yeba, leo niko na Father Abraham TV, oo. Oh. Father Abraham Kenya manze. Oh, Father Abraham Kenya, bado wajaza na mambulu mbulu mbulu tu. Yeah. Yeba yeba. So leo unafanya nini huku manze? Mi kama kei kama kawa, mi ni mtu round. Sezi kachini manze jona niko jaba manze. Mi napenda tu, niki grind manze napiga ma movement tu zangu za kimo. Za kunipigisha tu motivation manze. Na labda watu wanakujua wengi kwanza Instagram manze. Hebu tuambie labda ilifika aje mpaka ukakuwa the influencer manze. Manze mi, I was being myself manze. Manze, I was just grinding manze, nilikuwa nakula kajaba kangu, mjaba fulani kanitokezea kaniambia manze John anapendanga vile yani vile mu grindingi. Akaniambia niseme kitu moja, hivyo vile nilisema tu hivi nikaona nimego viral, yeba yeba yeba, ndo nikaendelea kupush vitu zangu. Until further notice ndo mimi bado. Oh. Na labda wewe unafeel aje, labda unatembea kwa watu, mzee anasema tu limpoeza, unafeel aje personally? Na feel too fit manze, jo hiyo impact manze imeni touch, ina come vi fiti. So unajua vile mtu usikianga tu, yanatolea mpaka ma goosebumps. Na pia watu walikuwa wanasema Jaba Limpoza manze ni kama ndio ambassador mbigi wa Audibets. Yeba yeba, si ati nini ama nini ama nini. Numbers don't lie, si unaweza cheki tu hapa kwa shughuli pia. mimi ni ambassador Audibet. Yeah. And again, bado kuna siku tulikuona kwa video ya Swat na Matire wakiwa na Ocham na Squid Kid eh? Leo katanuka. Iliendaje mpaka mkapatana na kina Swat? Yeba yeba, hao ni vijana wangu wa ground manze. Kila time manze jo tu. Si hiyo peke yake, si katanuka alone peke yake ndio tumepiga. Vitu ni mingi ziko kwa ground. Big up Ocham Junior, Swat Matire, kama kei kama kawa. Oh. Labda wewe uko influencer wa IG eh? Unafilaje maybe hizo stuff zimekuwa ziki happen eti to play 75% KK music? Manze jo, huwezi niambia tunapenda mangoma za Tanzania na hujapenda hata ngoma za kwenyu. Manze, it starts with you manze. Wewe unaweza kupenda jirani yako na ujipendi. Azae. Bas, si niyo ndo shughuli. Piga 75% Kenya music. Hata kai na kukatisia, wewe piga tu isosi. Si tu isosi together, si ni shamba ya mtu, tu isosi ni together. Oh. Na labda pia kuna time tuliona manze uli graduate Jaba University. Hebu tuambie about Jaba University. Jaba University ni pali, yani pali mavijana wana kaanga, tunachochana na Jaba manze, tunakana, tunaonyesha nani vile Jaba inashikanga mtu, unachekimaka vile Jaba besi yako imemrarukia. Unaona pia unajaribu maka pia taksini yako ufurishe itoshane na besi yako, yani hivyo tulianzanga nini, hapo tukia Jaba University nini, usiwajua Gomba ni za Naivas. Sasa hapo hivyo ndo tukakuja tukafikiria tukaona lazima tujue vile tutatengeneza ka certificate yetu kadiambo yani isikuwa tunakula tu Jaba peke yake meno zinaisha na tukosema degrees hatujasoma lakini tuko na ma certificate za Jaba. Oh, shukran. Na mara nyingi manzee tunaona kwenye miondoko manzee kuanzia kina solo mbona mpiki miondoko na hizi reggae za Kenya? Unajua mimi mko na mguu zote mbili za left manze. Sasa sijui anku dance. Mimi pande za miondoko mimi niliachanga kina solo, team miondoko. Yaani unajua kupigaza mavitu. Mimi kwa miango ni kwa boost kusukuma vijana. Ni wa junior Diambo yule. Si ati big up solo kwanza. Si ati nini ama nini ama nini. Oh. Na labda to expect Jaba Limpoza akiwa wapi labda 5 years to come. 5 years to come. Where to pattern to the universe. Manze. Na labda before we wrap up unaweza ambia mafans manze watakupata kwa social media wapi? Kila mahali manze Jaba Limpoza, FB Jaba Limpoza, Instagram Jaba Limpoza, YouTube Jaba Limpoza, TikTok Jaba Limpoza, kila mahali manze. The Jaba Limpoza the one and only. Shuka matukate. Oh. Papa. Pa pa. Yeba yeba, yeba yeba. Na kwanza manze, tunakuthank sana kwa the little time tumekuwa na wewe. Tunaplabda tukitaka kukua tena kwa show, tukikutag utakam. Ai, siku zote manze, Father Abraham. Father Abraham Kenya. Kenya manze, nivyo ina nivyo, sita ku let down manze. Woki ni die we, sunajua mi, kama una ni die, die nywele. Yeba yeba, tuko together. Oh, sunajua mi no the headquarter. Hao ingine ni headful.
Waterhead. So guys, mko tupiga story na Jabali Mpweza manze, shuka ama tukate. Ba ba ba. Oh. Yeah, ba.